Usiache kutumia dawa za uvuto kila siku kwa ajili ya kuweza kuboresha mwili wako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Maalim Kombo, mwalimu wa darasa za tiba za asili. Katika video yetu ya leo nitakufunza jambo moja ambalo ni msingi mkubwa sana katika maisha yako. Kama wewe ni mwathirika wa matatizo ya masuala ya kiroho, bimaana unasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya mashetani, majini, sijui uchawi, nuksi, mikosi, basi nakusihi sana usiache kutumia dawa ya uvuto katika mwili wako ili kuweza kuboresha mambo yako, kuboresha mwili wako, sawa, na kufungua vitu vingi ambavyo vilivyofungamana katika maisha yako. Dawa ya uvuto ni dawa ambayo inayorahisisha jambo fulani zito kuwa jepesi. Ndio kazi ya dawa za uvuto. Mfano kama unavyosema dawa ya kuondoa nuksi. Dawa ya kuondoa nuksi na maana ni dawa inayoondoa vipengamizi vilivyopo katika mwili wako. Nadhani hii dawa muundo wake nishafafanua sana katika darasa zangu. Watu wengi huwa tunachukulia rahisi sana pale tunapokuwa tumetumia dawa zetu za uvuto. Rahisi sana. Na huenda mtu akatumia dawa hiyo ya uvuto ndani ya siku moja tu akahitaji kupata matokeo makubwa katika maisha yake. Akatumia dawa ya uvuto ndani ya siku 3 tu akataraji kupata mambo makubwa aliyokusudia katika maisha yake, kitu ambacho sio kweli. Dawa ya uvuto inahitaji ikae sehemu mpaka izoee mazingira. Dawa ya uvuto ili ikupe matokeo yaliyokuwa mazuri sana, lazima hiyo dawa iwe ni dawa endelevu katika maisha yako, ili kupe mazingira ya wewe kufanikisha hicho ambacho unachokihitaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha ya mwanadamu tumezongwa na mambo mengi sana, hasa katika kipindi hichi cha dunia ya maradhi tuliokuwa nayo, cha dunia ya husuda tulizokuwa nazo. Wengi tunafanyiwa sana hasadi na binadamu wenzetu pamoja na viumbe wenzetu majini. Wengi tunafanyiwa mabaya sana, aidha ndugu kwa ndugu, rafiki kwa rafiki, jirani kwa jirani. Kwa unakutana yale mabaya ambayo tunaofanyiwa yanatutengenezea mazingira ya kuchafua sisi miili yetu. Ndio maana niliwahi kusema kabla haujawahi kutumia dawa ya uvuto, basi jisafishe kwanza kufungua vifungo. Hali ya dawa za uvuto inatupelekea sisi kutusafisha mara kwa mara. Kwa hiyo kama wewe una mazonge mazito, una mambo mazito katika mwili wako, usichoke kutumia dawa ya uvuto, wala usijipe tumaini la kutumia dawa ya uvuto kwa siku moja ikakupa matokeo ya maisha yako yote. La, zipo dawa za uvuto, sikatai. Zipo dawa za uvuto ambazo ndani ya siku moja ukizitumia zinakubadilishia maisha yako moja kwa moja, lakini ni dawa ambazo huenda ukizichunguza ndani yake zinakuwa zina mambo makubwa na zina mambo mazito sana, sio ya kuelezea. Lakini dawa hizi ambazo sisi tunazozijua za kwenda duka dawa za asili ukanunua, ukaja nyumbani ukachanganya mwenyewe au umechanganyiwa na mtaalamu, matokeo yake kwa siku moja ukayapata ya wewe kununua gari, kumiliki majumba, kupata safari za kwenda nchi za nje kuzurula au kwenda kufanya biashara kwa dawa moja siku moja. La, isipokuwa dawa ya uvuto itakupa matokeo ikiwa kama wewe una uendelezo wa utumiaji wa dawa ya uvuto. Kwa hiyo kila siku isipite bila wewe kutumia dawa ya uvuto. Jiwekee utaratibu huo, kwa sababu kuna mtu mwingine anambia kuoga dawa nimechoka, au nitatumia dawa siku ngapi? Usiulize siku ngapi, tumia maisha yako yote, kwa sababu kutengeneza maisha hayahitaji siku. Kutengeneza maisha ni wewe, uhai wako wote unatengeneza maisha. Hakuna mtu anayetengeneza maisha ndani ya siku moja. Tembelea kwa matajiri wote, wafuatilie. Hakuna mtu anayepata mafanikio kwa siku moja. Mafanikio yanahitaji juhudi, mafanikio yanahitaji kujituma, mafanikio yanahitaji kugangamara, wanasema. Mafanikio yanahitaji kutokulala. Kwa nini upate uvivu wa kutumia dawa ya uvuto? Ukiambiwa oga siku 7, unaona kama ni mzigo mzito umepewa. Ikiwa kila siku wewe unaoga, unaonaje? Unapataje uvivu wa kuchukua dawa kwenda nayo bafuni ukaiweka kisha ukaoga? Ushauri wangu, usiache kutumia dawa ya uvuto ndani ya kipindi chote cha maisha yako utakayokuwa umejaliwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani. Tumia dawa ya uvuto. Hata kama hutotuweza kutumia kila siku, basi kila baada ya siku 2 stua mwili wako kwa kutumia dawa ya uvuto. Na dawa za uvuto zina matabaka mbalimbali.
Kuna dawa za uvuto za kuoga, kuna dawa za uvuto za kuchoma, kuna dawa za uvuto za kuchanja mwilini, kuna dawa za uvuto za kupaka, na kuna dawa za uvuto za mazingira tofauti tofauti za kujifusha. Kwa dawa ziko nyingi au ziko katika muundo mbalimbali hizi dawa za uvuto. Kwa hiyo chukua dawa ya uvuto. Kama ni kuoga, basi diriki sana kuoga. Oga zako asubuhi, oga jioni, asubuhi jioni, siku 3. Ukiwa na nini unakaa tena siku 2-3 unapumzika. Siku inayofuatia tena asubuhi jioni, asubuhi jioni, lakini bila kusahau nia. Kila siku nasisitiza, dawa haiwezi ikaenda vizuri bila kuifatiza na nia. Na kama ni dawa ya kuchoma, basi choma, hakikisha unachoma. Ndio maana wale wafanyabiashara katika maduka anakuwa ana utaratibu wake anaofanya kila siku katika ile biashara. Kwa kama ni dawa kuchoma, akifungua tu biashara, basi kuna dawa anachoma. Na kama ni kudeki, basi anachukua ile dawa na deki. Sasa kuna mtu unaweza kumpatia dawa hii, hapa utadeki dukani kwako au katika ofisi yako kila siku deki, anaona ni mzigo. Na wakati kila siku anadeki bila dawa, anadeki. Lakini ukishamwekea tu ratiba ya kwamba utakuwa na ideki na hii dawa, anaona ni mzigo. Kwa nini tunaona ni mzigo? Pinga hilo pingamizi. Huyu atakuwa ni shetani, anakuzuia wewe mafanikio yako. Hakikisha jitengee utaratibu, tafuta kopo zako za kutosha, kuwa na dawa nyingi na nzuri za uvuto. Dawa ya kuoga, dawa ya kujifusha, dawa ya kupaka. Kuwa nazo hata hizi dawa 3. Kwenye mafuta umeweka, kwenye maji unaweka unaoga, na kama ni kujifusha unajifusha kwa ajili ya kutengeneza uvuto. Huu ni ushauri wangu katika siku ya leo. Usiache kutumia dawa ya uvuto katika kipindi chako chote cha maisha ili kuweza kurahisisha mambo yako ya kimaisha. Una maswali, una maoni, basi unaweza ukaacha maoni yako katika sehemu ya comments. Aidha vile unahitajia dawa za asili za mitishamba original kabisa, unaweza kuzipata kwangu. Au vile unahitajia visomo vya dua vizito, unahitajia Ahl Badr kwa ajili ya kuangamiza uadui, kuangamiza mabalaa na matatizo, kufungua kheri na baraka, basi dua hizi zinapatikana kwangu mie kwa kutumia vichinjo vya mbuzi, kondoo. Ni dua ambazo ni nzito sana. Kwa kama unahitajia hizi dua na unahitaji kushiriki katika hizi dua, basi namba zangu za simu hizo hapo 0714927098. Hizi ni namba za WhatsApp ambazo itakuwa ndio njia nzuri ya mimi na wewe kuweza kuwasiliana kama upo nje ya nchi. Na vile usisahau kulike, kushare video hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.